nilikuwa na marehemu mzee Kenneth Matiba. Tumekuja naye hapo, tumeona, tukatoka naye tukaenda kuelekea mlimani. Kwa hiyo mimi si mgeni hapa. Mimi kama waziri wa barabara na ujenzi. Nizimene hizi zote. Kuchora mabarabara ya kuwekwa lami. Sasa jana mimi nimelala huko Nanyuki. Nimelala na Nanyuki siku mbili sasa. Jana niliongea na vijana na Nanyuki. Kisha nikaongea na wafanyabiashara. Ile micro, small and medium enterprises. Nikaongea na juu ya vile tunaweza kuimarisha uchumi yao. Vile tunaweza kuimarisha uchumi ya taifa letu. Vile tunaweza kupatia vijana ajira. Na wakina mama. Na vile tunaweza kusaidia wakulima. Wakulima wetu. Mimi najua eneo hii ni wakulima, sivyo? Sasa sisi tunataka kuboresha uchumi. Tulifanya kukiwa na Kibaki. Ile grand coalition government. Tayari tulikuwa tumeshaanza kubadilisha mambo mengi zaidi. Tumejua namna hiyo. Uchumi ilikuwa inaendelea vizuri. Tunataka kuangalia elimu ya watoto wetu. Kutoka nasari mpaka chuo kikuu, sawasawa. Pili, tunataka kuangalia mambo ya matibabu ya watu wetu. Kama mtu hapo mgonjwa ana pesa ana hana pesa, hawezi